kuongea na simu. Mimi nikakuacha hapo. Nikaenda kubisha mlango. Nimebisha, nime knock mlango two times. Two times it's enough when you knock the door. Kama nimeujisa tengekwa, kama meshafungua kitambo. Eliza. Eliza. Ni dirare. Ongea na simu. Mimi nikakuacha hapo. Nikaenda kubisha mlango. Nimebisha, nime knock mlango two times. Two times it's enough when you knock the door. Kama nimeujisa tengekwa, kama meshafungua kitambo. Eliza. Eliza. Ni dirare.